Mzee mkumbukwa. Nimbani mzee amkukula mai. Nimbani kurawa. Nimbani mzee wazana dododo kama vino. Wafunama mtoka wa sinya kwa meso. Nimbani mzee kukauka vi. Kaja na meso. Kaja na meso. Sifama ale mzee. Kaja na meso. Umri uno una nao. Si umri kukukalu kukusinya wazana dododo kama vino. Wana mbolo we. Fio chaja na meso. Kaja na meso vi. Umri gani. Kuna mfraga ukemkumji mahana na ndevu za chuma hana. Nimbani wale mera unduji mahana. Kuna mfraga ndevu za chuma hana. Tekereza. Kaja na meso. Mjima, alusevi ni usuala msalawa akuduka. Kaji suambwani we. Hano. Enamena mdunaji ngumwesira hano. Hano kaji suambwani hano. Mdunaji ngumwesira basi. Kaji suambwani hano. Kyo chaja na meso. Haji ngasira. Chaja na meso. Barindo mdeki. Kuna hada muma we. Mjima. Mbani mweka ino mesi chino kukusi ni zambuli. Mchona siye kunto za mii. Kushindo kukuto za zambuli. Wesi kukuto za zambuli. We ufuname hivyo na usinyaza. Kuna hada Naja na meso mi. Wa ukataa bari. Kaji swa, sunozo nonga mbuli na. Kupa amale vino. Kwa ata uku, kanu kwa mdru mjima ba. Nenebula umri wako emi ya nani umuziki. Kwa umri kwa nani.